Nafikiri wale ambao mko na program And I shall diligently discharge the county executive committee. I shall diligently discharge my duty. Mnaona vile town zetu ziko. Tuko na challenge ya mashamba. Hatuko na mashamba mengi katika town zetu. Hata katika Vihiga County yote. Na ningeuliza hasa wale ambao wanaishi karibu kama mfano Mbale town. Tafadhali kama uko na shamba na unataka kuuza wakati huu ambao tuko tunaweza kununua hilo shamba ili tutengeneze ma factories, ma offices, watu waje waweke hiyo viwanda hapa watoto wetu wapate hizo kazi. Okay, Makopi Kwake, thank you very much. Thank you very much, Waziri. Thank you.